Video nyingi YouTube watu wanapost kwa andika title tu bila kuangalia zingine steps ambazo unaweza kufanya video yako iwe first link kwenye search engine ya YouTube. Kwa hiyo kwa leo naenda kuonyesha hatua 5 za kuweza kufuata unapopost video YouTube na mtu akisearch aweze kuiona hiyo ikiwa ya kwanza kwenye search engine. Karibu tuweze kuendelea. Kwa hiyo itakubidi login kwenye YouTube studio yako kwa kompyuta au kwa simu. Ukiwa na simu basi utatumia YouTube studio kama hapo, basi utalogin utaangalia video zako. Kwa hiyo ukiangalia hapa mimi video zangu zote zitakuwa zingine zipo public, nyingine ni unlisted. Ina maana mimi kuna wakati na posti video hizi na weka unlisted ili isiweze kuwa public. Kwanza nikiwa na edit na posti kile kitu ambacho kitakuwa kimekaa sawa, wakati wa baada hapo nitaweka kwenye public. Kwa hiyo baada hapa mimi nitaingia kwenye hii video ambayo ni unlisted. Kwa hiyo sehemu ya kwanza kabisa nitaona ni title. Kwa hiyo title hili ndio jina litakalokuwa linaonekana kwenye mtu akisearch jina ndio litakuwa linaonekana. Kwa hiyo hapa kwenye title basi mimi nitahakikisha naweka title vizuri kulingana na video yangu ambayo itakuwa inahusu. Kwa hiyo kwenye title hapa inabidi utumie maneno ambayo mtu akisearch maneno haya yatakuwa yanaonekana. Kwa mfano jinsi ya, au tu, kufanya, ili nikitaka. Kwa hiyo unaweka maneno ambayo mtu unamtarget huyu mtu akisearch yatakuwa jina video yangu itakuwa itaonekana. Kwa hiyo baada ya kujiridhisha kwamba title jina langu au title yangu itakuwa sawa, basi mimi nitaandika title kulingana na maneno haya yasizidi hii idadi ambayo itakuwa nimeandikiwa. Kumbuka video yangu hii ninayoposti inahusu jinsi ya kulipia malipo ya kampuni au biashara BRELA ya kila mwaka. Kwa hiyo nimeandika jinsi ya kulipia malipo ya kampuni au biashara kila mwaka BRELA. Nikaweka kwa Kiingereza how to pay annual fee maintenance. Kwa hiyo nikaweka hashtag nikamtagi BRELA. Kwa hiyo hiyo hashtag niliyoiweka imemtagi BRELA. Kwa hiyo mtu yote atakayeenda ingia YouTube akasearch jinsi ya kulipia akasearch BRELA, hiyo video yangu itakuwa ya kwanza kabisa italetwa kwenye hiyo search engine yake. Kwa hiyo baada ya kujiridhisha kwenye title hii nitaikopi kama ilivyo, nitaiweka kwenye description hapa, nitapaste kwenye description. Kwa hiyo kwenye description hapa naweka title hii. Baada ya kuweka hapo nitaenda kwenye my playlist, nitachagua technology as my playlist na nitateremka chini kabisa, nitaenda more. Baada ya kwenda more hapa sasa kwenye kipengele cha tag hicho kwanza nakiacha, nitakizungumza baadaye. Baada hapo nitaangalia language, nitaweka language Kiingereza, nitaweka English United au English Kingdom, Kiingereza hicho. Nitaweka Kiingereza hapa, pengine nitapaacha kama palivyo. Kwa hiyo hapa chini nitaambiwa kwenye category, nitaambiwa video yangu sasa itakuwa kwenye category ipi sasa, education, entertainment, artist na kadhalika. Kwa hiyo mimi naweza, kwa sababu mimi ni tutorial inafundisha, basi mimi nitaiweka kwenye education. Baada hapo nitabonyeza allow comments. Kwa video yangu hii nitaruhusu watu waweze kucomment kwenye video. Baada ya hapa sasa kwenye kipengele cha tag sasa inabidi niweke tag, itabidi niweke tag ambazo zitamfanya mtu huyu akisearch neno lolote likiapia kwenye maneno yake yote ambayo atakuwa na search litakuwa linapatikana kwenye tag. Kwa hiyo mimi natumia website fulani ya kuweza kugenerate tags. Kwa hiyo link nimeweka kwenye description hapa,
inaitwa tags generator. Kwa mimi nitaingia kwenye website hiyo, niweke title. Nikishaweka title kwenye website hiyo, itanigeneratea tags ambazo nitazipaste kwenye wakati hapo kwenye kipengele cha tag, ili mtu akiwa na search maneno kapia umo, video yangu iweze kuletwa kwenye search engine. Nini watu wakupateje kama wakihitaji huduma hiyo? Nitaweka namba zangu za simu, nitaweka video inaelezea nini kwa ufupi, nitaweka mitandao yangu ya kijamii, nikatag tena na video nyingine ambayo itakuwa inahusu kipengele cha video hii. Kwa hiyo nitaandika mbwembwe nyingi kwenye description. Nikimaliza sasa na save. Kwa hiyo kumbuka video yangu bado haijawa public, iko unlisted. Kwa hiyo nina save. Baada ya hapo kwenye link ambayo nimekuwekea ya kugenerate tag, nitacopy title yangu, nitacopy title au nitacopy heading. Nitakuja ni paste kwenye hapa, alafu nibonyeze catch. Baada ya catch kutiki, basi mimi nitagenerate tag. Tag hizi zimesha generatiwa tayari kulingana na title yangu. Nitazicopy, nitarudi kwenye video yangu hapa kwenye tags. Kwenye tags, hizi tags nazipaste hapa. Kwa hiyo tags hizi zitakuwa na maneno mengi fulani. Kwa mfano jinsi ya blela, kila kipengele chochote ambacho nitakuwa website hii ina generate tag kulingana na title ambayo utaiwekea. Kwa hiyo nitaiweka, nitaicopy, nitaipaste. Baada ya hapa nitasave. Kwa hiyo tag zinasaidia sana endapo mtu akisearch jina lolote au akisearch neno lolote likaonekana kwenye tag humo, basi YouTube wataretrieve ile video ambayo itakuwa inapatikana kwenye kategori hiyo kulingana na tag ambazo umeziweka. Kwa hiyo kumbuka kuna title, kuna description, title, description, tags. Lakini unaweza ukatengeneza we tags au ukatengeneza manually. Kwa hiyo unabonyeza hapo kwenye tag, unakuwa unaandika maneno ambayo wewe unahisi yanaendana kwenye video yako. Kwa mfano nikiandika Blela naweka koma, naandika Tanzania koma, malipo ya Blela koma. Sasa baada ya kujiridhisha kwamba nimeweka tags hizi zimekuwa sawa, kwa hiyo tag inabidi uweke kidogo kulingana na idadi ya maneno ambayo utakuwa umekopa hapa kwenye tags. Kwa hiyo tag zote hizi zitanisaidia mimi kuweza kufanya video yangu iwe kwenye linki, iwe kwenye first choice wakati mtu yote atakapo search neno lolote kuhusu hii video yangu, itakuwa inapatikana kwenye hizi tags. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nitasave. Baada ya kusave nitarudi kwenye kipengele kingine. Kwenye kipengele kingine hapa mkono wa kulia tuna end screen, alafu tuna cut. Kwa end screen, unapomaliza kutazama video watakuonyesha video nyingine ambazo zinapatikana kwenye hiyo channel. Kwa mimi nitaenda kwenye end screen, nitaibonyeza, nitaenda ku add video ambazo mwisho wa video hii zitaonekana kwenye end screen. Kwa hiyo nitachagua video yangu ya kuprint out print t-shirt with the screen. Nitaiweka. Kumbuka hapa nimechagua video mbili, nimeziweka hizi video mbili kwa sababu ya category niliyochagua mara ya kwanza. Kwa hiyo hapo nimesave. Kwa hiyo nitakuja kwenye quad cuts. Cards hizi kwanza nikiadi card, kwa mfano ukiwa unatazama video wanakuonyesha maneno yanapita vile pale juu, kwa mfano kama hapa. Kwa hiyo hizi ndo cards kwamba zinamfanya huyu mtu awe au aende kutazama hii video nyingine. Kwa hiyo hizi card tayari nimeadi card, kwa hiyo wanaruhusu card zaidi ya 4. Kwa hiyo hizi zote ni video. Kwa hiyo nitakuwa na add, naweka play add pale mbele, alafu na add video. Unaweza ukaadi video, kaadi channel, ni wewe tu. Kwa hiyo baada ya hapo mimi na save. Kwa video yangu nimeadi end screen, nimeadi cards, nimeadi title, description,
na tags. Kwa hiyo baada ya hapo mimi naenda kutengeneza thumbnail. Thumbnail ni maneno ni kipicha kitakachokuwa kinaonekana juu ya video mtu atakapo search. Kwa hiyo kinamvutia mtu ili aweze kuingia ndani kuangalia video inahusu nini. Kwa hiyo naingia kwenye software yoyote, nitaingia kwenye software yoyote ili ninaweza kutengeneza thumbnail. Kwa hiyo size itakuwa ni 1280 pixel kwa 720 pixels. Kwa hiyo baada ya hapa mimi nitatengeneza thumbnail yangu. Basi kufikia hapa nitakuwa nimemaliza kutengeneza thumbnail. Kwa hiyo ni jinsi ya kulipia malipo ya jina la kampuni, jina la biashara, player au payment annual fee. Kwa hiyo hapa tayari nitaenda kusave. Nitaenda kusave. Kwa hiyo inabidi uisave ikiwa na resolution kubwa lakini isichukue MB nyingi. Kwa hapa nitasave RGB na nitasave ikiwa na size ya 70 MB pixels. Kwa hiyo hapa tayari nimemaliza kutengeneza kudesign thumbnail. Kwa hiyo thumbnail, kwa hiyo nitaenda hapa chini, nitaedit kwanza jina ili nione kama maneno yanasomeka vizuri kabla kitu hakijaenda public. Kwa hiyo ukiangalia hapa chini ya video hii bado video yangu iko unlisted, sijaiweka kwenye public. Kwa hiyo tunashauri kwamba ukidesign, ukimaliza kurekodi video, ukatengeneza video, ukaiedit, usiiposti, unaweza ukaiupload YouTube lakini ikawa kwenye kipengele cha unlisted. Kwa hiyo pale ukienda kuposti watakuambia wanaiweka public au unlisted. Kwa hiyo mimi naiweka unlisted kabla sijafanya hatua zote hizi. Kwa hiyo nikisha maliza kufanya zote hatua hizi ndio naiweka iende public. Kwa hiyo baada hapo nitabonyeza hapa kwenye thumbnail, niende kuchagua kile kipicha changu ambacho kitakaa sehemu hii. Kwa hiyo na chenyewe kinaweza kikavuta watu ili waweze kuitazama video yako. Thumbnail naibonyeza, alafu na upload. Kwa hiyo tayari umeshaiona imeshaingia. Tumeidesign mimi nimedesign kwenye Illustrator. Kwa hiyo zipo software nyingi ambazo za kudesign thumbnail. Kama utakuwa mara ya kwanza mpenzi msikilizaji wangu wa channel hii, na kukumbusha kusubscribe, kulike na comment ili kuwa mwanafamilia wetu wa channel hii, na tukiwa tunaposti uweze kutaarifiwa na kutumiwa notification ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video kama hii tukiwa tunaposti. Nakukumbusha tena kuweza kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu wa channel hii. Kuweza kutusupport, kuweza kutufanya sisi tuwe mbele. Asante. Kwa hiyo hapa tayari video yangu itakuwa tayari kupostiwa. Baada ya kujiridhisha kila kitu kiko sawa, basi mimi nitabonyeza public alafu nitasave. Tayari video yangu itakuwa imepostiwa na itakuwa public na kila mtu ataweza kuisearch na kuiona na ataweza kuview, kulike na comment.